is Vunja Mbavu Show. Hello guys, kama kawa mazeni ya SOG community TV hapa, kama uja subscribe, subscribe. Imagine leo niko Lower Savannah Ward. Anipatana mzito mnoma sana hapa, yeye ndio kusema huku, anatuambia yeye anasemanga nini maze. Kama kawaida, tumeanza season 2, episode 1, tunaanza na uchambe hapa. Waje tumuulize maswali, alafu waje advertise tusikie mambo itakuwaje. Mzito, niaje? Unajitaje? Mtongulia. Ehe. Chairperson Mpakasi East. Ehe. Yeah. You are the chairperson Mpakasi East. Yeah. Okay. Sawa, mimi naitwa SOG, kuna maswali nataka kukuuliza. Are you ready kujibu hizo maswali? Ready. Umesema wewe ni fan wa Chelsea, eh? Yeah, mimi kama kawaida ni mse wa Arsenal. Aya, Chelsea ilishinda ligi mara mwisho lini? 2016. Yeah, yeah. Niambie, walikuwa wanacheza na timu gani? Walipiga game na Liverpool. Walicheza Liverpool. Aya, tuambie jina ya referee alikuwa anaitwa nani? Oh, nini? Jina ya referee. Wai wai wakati walikuwa wanacheza hiyo game, jina ya referee umesema nini? Nyogada. Nyogada. No. Sawa, ni kwa swali lingine. Nataka utueleze na unieleze ueleze mafans na wa Kenya. Njia ya kwenda Nairobi ni gani? Ndogoro. Ndogoro. No. Nairobi. Oh, hiyo ndio njia ya kwenda Nairobi. Ah, okay, sawa, hiyo ni answer hapo. Alafu, unamse ni kwa komando. Unajua komando? Yeah, komando na mjua. Ehe, komando akona jina yake anaitangua Sosninga. Unajua hiyo? Ndio. Aya, spell the word Sosninga. S. Mhm. S. Sos. Bomba clan. Sos na niga.